Licha ya kwamba kiasi kikubwa cha Wakenya wakumpenda, wengi waliofia sana kumpoteza, kwani walihisi kwamba taifa la Kenya halingesonga bila yeye. Hii ni kauli ya Njiru ambaye alikuwa ni communication officer wa Jomo Kenyatta kipindi anaaga dunia. Njiru kwenye mahojiano ya moja kwa moja aliweza kusema kwamba mzee Jomo Kenyatta huenda angeishi miaka zingine kadhaa kama angeweza kupewa umakini wa matibabu na wale waliokuwa wakimzunguka, lakini kwa bahati mbaya wote ambao walikuwa wanamzunguka walikuwa kipuzia masuala ya afya yake, na hata licha yeye kuonesha kuhangaika siku za mwisho hawakuweza kuchukua tahadhari yoyote ya kuitisha madaktari ili wamhudumie mzee Jomo Kenyatta. Inasemekana kwamba tarehe 21 ya mwaka 1978 Jomo Kenyatta aliweza kusafiri kuelekea Msambweni kwa mkutano, na katika mkutano huo Jomo Kenyatta alionekana mdhaifu sana na aliweza kusitasita katika mazungumzo yake. Hii ilikuwa ni ishara tosha kwamba hali yake ya afya haikuwa sawa, na licha ya hilo unapata kwamba Peter Koinange ambaye alikuwa ni brother-in-law wake hakuweza kuchukua tahadhari yoyote ya kuwaita madaktari ili wamshughulie ama wamshughulikie brother-in-law wake. Unapata kwamba kutokana na hili, Njiru anasema kwamba anahisi watu ambao walikuwepo karibu na washauri wa Jomo Kenyatta walifeli pakubwa sana katika kuhakikisha kwamba mzee anaishi miaka mingi katika maisha yake. Unapata kwamba Njiru anasema kwamba huenda Jomo Kenyatta aliweza kukabidhiwa sana na magonjwa ya moyo, kwani kuna kipindi alifika hangeweza kuyasoma maandishi makubwa kwani alikuwa anapoteza sight yake. Njiru anasema kwamba mara kwa mara Jomo Kenyatta aliweza kufaint na kupoteza fahamu, na hili lilichangiwa pakubwa na heart ama moyo wake kuwa na shida. Lakini yote 9-10 inasemekana kwamba waliokuwepo karibu naye waliweza kupuuzia swala ambalo linajulikana kama negligence, na kutokana na hili inasemekana kwamba usiku wa Agosti 22 waliweza kuamka na kupata kwamba mzee alikuwa amekwisha aga dunia, na Wakenya wakaambiwa kwamba aliweza kuaga dunia kwa amani akiwa akilala. Ila Njiru anasema kwamba hiki ni kinyume kabisa, kwani alikuwa ameonyesha dalili za ugonjwa ila waliokuwepo karibu naye hawakuweza kuchukua hatua zozote za kuhakikisha kwamba hali yake ya afya inaimarishwa. Kwa hivyo taarifa ambazo ziliweza kuwekwa wazi ni kwamba alikuwepo na ugonjwa wa moyo na alikuwa akiogopa sana matibabu, lakini washauri wake pia walifeli pakubwa katika kumshauri katika masuala ya kutibiwa na vitu vinginevyo ambavyo vingemsaidia kuishi zaidi. Hii ni makala ya historia ya Kenya, na bila shaka tutaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba tunakujuza mengi zaidi ambayo yalitokea miaka za mbele kabla ya wengine wetu kuzaliwa. Unachohitaji ni kusubscribe kwenye channel ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload, na bila shaka kwenye channel hii tutakuwa tunafuatilia mengi zaidi. Katika makala yajayo tutakuwa tunafuatilia mazishi ya mzee Jomo Kenyatta, jinsi yalipangwa na vile kila kitu kilienda hadi mwisho wa siku Jomo Kenyatta akaweza kupumzishwa. Na kama una maoni yoyote, una uhuru wa kudrop kwenye section ya kucomment ili sisi kama Vic Dimples tuweze kufuatilia na kuchambua ili kuhakikisha kwamba tunakujuza. Unachohitaji ni kusubscribe kwenye channel hii ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload, na bila shaka you will be updated.